Na pengine landlord umesema amekupa siku ngapi? Si siku. Aliniambia hataki kuniona jioni. Siliona kivuli, naona kivuli kwa mlango. Aliniambia hataki kutukuta huku. Sasa na Sidu sina hata kwenda kwetu Murang'a huko. Sina. Maisha magumu sana kwa single mother. Ni magumu sana. Kama kuko na wale ile napitia kwangu, kuko na wengine. Mungu asaidie. Naonekane. Juu hata nyumba siku hizi tutarudi kupewa. Ukijulikana uko single, utarudi kupewa. Juu sasa kama uko na watoto, una kazi, utapewa nyumba, utalipa na nini? Utapewa. Isipokuwa ni kuokoka. Unaonaga wamama wengine ukiangalia hii wakati wananyonga watoto. Lakini kaambia Mungu kusifike hapo. Na wanasema maisha ni safari, lakini kwake Jane imekuwa ndefu na yenye uzito mno. Ni mama wa watoto 5 na sasa ananiambia kuwa amekata tamaa ya maisha. Karibu leo katika makala yetu ya My Story, na hii ndiyo story yake. Odi mam. Karibu. Msema tuingie kabisa? Karibu. Asante. Mam, hujambo? Jambo. Umeamkaje? Mimi naamka poa. Usiku umekuaje? Usiku ulikuwa mkubwa sana kwangu. Sasa ukisema ulikuwa mkubwa ina maana gani? Maana juu ya nyumba. Ni karibu tulale nje. Juu hata ukiangalia kwa mlango kuko na kifuli. Hiyo kifuli landlord akakuja akaeka masaa jioni kitu saa 1 hivi. Akasema hataki kutuona. Tuende. Sasa nilikuwa na shida, tunaenda wapi na ni usiku. Mimi hataki kuniona. Hataki kuniona. Sasa msamaria mwema akakuja huyo hapa juu, mama mwingine anaitwa Mama Karanja. Yeye ndiye alimuongelesha, akamuongelesha, alikuwa amekataa kabisa. Akamuongelesha, akamwambia afadhali fungua hiyo nyumba juu ya watoto. Sasa hapo akashikwa ni huruma, akakuja akafungua. Lakini akasema kifuli aondoe. Kifuli itakaa hapo. Asubuhi akamuka akakuja akaniambia, mama, mimi nikikuja sitaki kumuona hapa. Nataka nikitoka kazini bila nimeweka kifuli nikute mnaenda nifuge nyumba yangu. Sasa sikumuongeleza, nikamwambia ni sawa. Mimi ndio chukuaga pesa kwa hii manyumba ibiri mahali anakaa na ingine, mimi nikiateka. Sasa namwambia, namuuliza sasa pesa nitaambia mzee aje. Ananiambia mimi sina ya kusema. Mimi nakuja tu namtetea kwa mzee, naambia mzee venye hali iko. Mzee anasikia, mwezi mwingine inaruka hivyo tu. Mpaka sasa mahali ilifika, mzee akawa amekasirika. Ananiambia, huyu mama umemtetea for wrong. Hajailipa mpaka nyumba hata. Jana tumekaa kwa hiyo maisha tu ya shida. Mimi namhurumia, lakini sio hiyo uwezo. Sina hiyo uwezo kubwa ya kumsaidia ati naweza mlipia nyumba. Ni ile tu kumsaidia tu, kumpe chakula tu. Na umeishi Nairobi muda gani? Huku nilikuja 1998. Kwa umeishi zaidi ya miaka 20. Na umenieleza kuna baba ambaye aliaga, ni baba ya watoto wako 5? Watatu. Watatu? Watatu wako? Labda nielezee ni wale kifungua mimba na nani na nani? Ni vijana 2 na msichana mmoja. Watoto wako wengine wako wapi wakubwa? Vijana 2 wako Ushago, huyo kwa college, hata sijui atarudi aje. Juu nisikia watarudi hii mwezi. Si aliambia watarudi hii mwezi. Sasa nasikia hii ni nyumba, huyu ni mtoto anaelekea shule. Na akienda kwanza hiyo mwaka ameibwa kuibwa. Alikuwa anakaa, mama nimeiba. Nimefua nguo zimeenda. Nimeosha viatu zimeenda.
Jua wakati walienda wakitoka huko ana msimamo. Na nani ambaye ni wewe bado unamlipia karo ya shule? Nalipaga kile napata. Nao CDF inampea na kanisa. Baada ya babao kuaga ndio uliamua kuja mjini? Sasa nikarudi kwetu, maisha ikakuwa ngumu. Unajua ukikufiwa hakuna mtu anatakaga kukuona. Sasa baba yangu alikuwa uhai, akaniambia rudi nyumbani. Sasa nikarudi nyumbani. Sasa nikakaa kwetu. Naye kukaa kwetu, naye baba akagojeka na akakufa. Sasa naye kuaga, mama naye, unajua maneno ya ushago, hakuna. Sasa tulikuwa hata vijana wangu wetu wakubwa, hakuna ule alikuwa amejishikilia mahali. Sasa ndio niliamua hiyo kazi yangu, akaniambia hapana, Kikomba uko na makazi ya hoteli. Akaniambia tuende, na yeye akakaa, tulikuwa tunakaa Mbahati. Tukakaa na yeye, naye kukaa na yeye, sikujua ni mgonjwa. Umejua ukimwi wakati huyo ikuwa inajulikana. Sasa akakuwa mgonjwa hivi akakuja akaaga. Alikuwa na ukimwi? Sasa maisha ikakuwa ngumu kwangu. Sasa huko nao nilitoka huko kwa nilikuwa tunaishi na yeye. Nikaenda nikaajiriwa mahali pengine. Nikakaa hapo. Maisha nayo nikang'ang'ana. Hii ndio kufulia landlord? Hii ndio kufulia landlord. Na watoto wenye wanaenda kucheza sasa watafunga nyumba aje? Sasa ndio inanishida sasa atafanya nini? Hivyo tuende sasa. Tuende soko? Sasa mimi nimeenda sasa, sijui sasa hawa pia watakaa. Sasa ndio nilikuja tukapatana na huyu sasa baba ya watoto wengine. Ukarejelea tena maisha ya ndoa? Sasa. Na ilikuwa lini? Ilikuwa mwaka wa 2002 hivyo. Hiyo tulikaa naye tukakaa na yeye hiyo miaka yote. Ndio mtoto wake wa kwanza nikajifungua mwaka wa 2009 mwezi wa 5. Wa pili naye nikajifungua 2017 February. Kwa hivyo sasa yeye watoto wake ni wawili? Watoto wawili wako nyuma. Sasa matatizo yalianzia wapi? Sasa makatizo, sasa wakati nilijifungua huyu mtoto wa pili, huyu kipiba mimba, sasa hapo ndio alienda. Aliniacha mtoto akiwa tajakatika hivi. Jakatika? Ya inaitwaje? Umbilical cord. Akaniwacha. Sasa hapo maisha ikakuwa ngumu. Nikang'ang'ana. Sasa huyu mchana wangu na yeye. Ulijifungulia kwa nyumba ama hospitali? Hapana, nilijifungulia hospitali. Alikuwa kabla hajapona kabisa? Akaenda. Lakini na imani mama, jinsi unavyonieleza, si rahisi mtu akaamka asubuhi akaamua saa hataki chochote kuhusiana na labda mama ya watoto wake. Shida haswa ilikuwa wapi? Alianza madharau. Akitoka kakikuja jioni, anakuja kama mtu kwa na yeye, anaanza kufula. Anaanza 200. Sasa ukimuuliza sasa hii itoshi, juu huyu kijana mahali alikuwa anasomea ni asema abebe pesa. Huyu naye ni mtoto mdogo. Na mimi tena nilikuwa nimejifungua. Haya kiacha tu mimi namwangalia tu anaenda. Anaweza kukaa kama siku 2 ama wiki mjamuona. Hivyo tu. Ikaanza hivyo polepole? Ilianza hivyo polepole. Akakuja akadisapia kabisa. Sasa nikaamua kuenda kazi ya mitaro. Hii inaitwa kula. Tulikuwa tunaenda tunang'alisha mitaro, kama iko na mchanga mnaingia mnasibu na matoki mnatoa na kijiko mchanga. Sasa tukaendelea hivyo. Mnakati mnapakua, mnaenda kukata manyazi. Ule mwingine hivi kufagia hivyo. Alafu unapata pesa ngapi? Tulikuwa tunalipa 500 kipande. Angalau ukaanza kupata chakula, kaweza kujilipia nyumba. Nilikuwa nalipa kwa wiki 1500. Nikipewa Sunday nalipa 15 nyumba. Hii ingine nayo pia hivyo tu. Na hiyo nyumba ilikuwa hii ambayo unaishi hapa sasa hivi? Nilikuwa naishi huko Jogoo Road. Na ulihamia huko lini? Huko nilihamia mwaka hiyo ingine.
mwaka hii ikianza. Na hapo umeishi kwa muda gani? Hapa nimekaa miezi 7. Na bado kazi ambayo unaifanya sasa hivi ni ya mitaro ama vipi? Sasa hii nimefanya pale, sasa hii wakati hii tulikosa kazi kabisa juu ya korona. Hata kibarua huwezi ona juu watu hata kama ulikuwa unafua si wale walifuliwa kama waliko kazi, si walirudishwa kwa nyumba. Sasa atakienda kwake anakuambia nitakulipa na nini? Sasa hii niko kwa nyumba, siwezi pata pesa juu hata mimi sioni. Sasa nikajikokota, mama mwingine akaniambia utakaa kwa nyumba, kuja nikuonesha kibarua mahali utakienda na usiangalie ina pesa. Sasa akanipeleka huko Gikomba, nikaanza kudoadoa minji. Na unadondoa, unalipwa pesa ngapi? Unalingana vile mtu anakuambia customer huyu anataka hivi. Lakini kwa sasa unalipwa pesa ngapi kwa siku? Kwa siku natoka mpaka na 100. 100. Hiyo sasa nakuja unajaribu kuganisha. Juu hiyo pesa ndio unakula jioni, usiku ndio itanunua mafuta, inunue kila kitu. Sasa siku hii ingine ukienda utawaacha na kitu. Utawaacha njaa. Na sasa zingine unapanda gari kutoka huko ama hapa? Mimi naendaga mguu. Mimi naendaga mguu. Naenda mguu? Narudi mguu. Gikomba. Ni umbali gani kutoka hapa? Ni mbali juu napitianga hii ya Jogoo Road. Katokea Kuina, Bahati, nikaenda hivi. Na jioni labda ukirudi pia na ile 100 tena unatembea ukirudi nyumbani? Narudi na mguu. Tumetembea kwa zaidi ya dakika 57 hivi. Hata mimi naanza kuhisi uchovu miguuni, lakini Jena ananiambia tukaze mwendo kwa vile saa angalau tunakaribia Gikomba. Safari ndivyo hivyo. Hakuna kuchoka. Ni tupambane. Sasa maisha magumu sana kwa single mother. Ni magumu sana. Kama kuko na wale ile napitia kwangu, kuko na wengine, Mungu asaidie na aonekane. Juu hata nyumba siku hizi tutarudi kupewa. Ukijulikana uko single, utarudi kupewa. Juu sasa kama uko na watoto, una kazi, utapewa nyumba, utalipa na nini? Utapewa. Isipokuwa ni kuokoka. Unaonaga wamama wengine ukiangalia hii wakati wananyonga watoto. Lakini kaambia Mungu kusifike hapo. Hiyo ni kitu niliambia Mungu asikubali. Sasa unafikiaga ujinyonge utoke uhai, lakini ukiangalia watoto wako ukaambia Mungu tunaomba tu uniongoze. Na sasa kwa nyumba yako umekaa muda gani bila kulipa kodi labda? Ni miezi 7. Na hii sasa imeingia ikuje ya nini? Na unalipa pesa ngapi? Nalipaka 3,500. Kwa hivyo labda uko na deni ya zaidi ya shilingi 20,000. Na ukijaribu kusema na mwenye nyumba imekuwa vipi? Hata nikimwongeleza hataki kuniona juu unaona kuna kitu mtu anadharau kama sigu. Juu kitu ni kimoja, unaona usaidizi. Anaona una kazi, una chochote. Hata kukana siku alikuja hapa nikamwambia, mimi msee ukisema tu atanichota paka watoto. Juu mimi sina kabisa. Sasa akaniambia nao deni unaona bila tu msee mzuri sana. Akaniambia ni kweli mama, lakini deni ndio inakimbia. Nikamwambia ni sawa. Kama Mungu ako hai atatenda. Kuna wakati mwingine labda ambao mnalala bila kitu? Tunalalaga paka njaa. Ni wakati ambao umekosa kabisa? Majirani wanajua, wanakuja wanasaidia. Pengine kuna yule ambaye angeuliza, mbona Asua pengine maisha mjini yamekuwa magumu, mbona usirudi nyumbani? Nyumbani iko, siwezi kufisha, nyumbani iko. Lakini hakuna kitu kibaya kama wewe mchana usalia. Umejua sasa niseme ya msingu, nimesalia kwa jiko, si ndio? Wanaona tu ukirudi hapa unakuja upakulio nini? Shamba. Na sasa hata wewe kwa akili yako una. Lakini kwa akili yao wanaona tu unakuja upakulio sana.
Sasa huko huwezi kaa na amani. Lazima huwa akikuja na zake anakuelekea. Sasa kurudi hapo hakuna haja. Juu unajua mabradha zangu vile wanakuwaka. Watakuja tu wanianza kunichokoza. Na sasa unaweza kujifikiria ujitoe uhai uache watoto. Kwa hivyo wewe afadhali ukae mjini ambapo una amani yako kidogo, hata kama ingawa ni shida tu. Afadhali nikae na shida na watoto wangu. Pengine unafikiria maisha yangekuwa tofauti ikiwa mumeo bado angekuwa yupo nawe? Ikikuwa kama ako hapo, ikikuwa mzuri. Japo kuna kitu kizuri kama kusaidiana. Unaelewa? Sasa vile Mungu aliamua. Na mmeo pengine kuna uwezekano akawa anakusikiza sasa hivi. Baba ya watoto wako wawili, ungetaka ajue nini toka kwako? Aliniwasha na watoto na alijua sina kazi. Na alijua sina mbele na nyuma. Na akaniwacha tu. Hata kupinduka nyuma, atakagi kujua watoto wanakula, wanalala nje, wanalala ndani. Atakagi kujua kama watoto wanavaa. Hiyo shida yake. Sasa kama nikusaidia, sioni akisaidia. Sioni. Juu kama mtu akusaidia, agisaidia. Juu hakuna kitu kibaya kama mtu akukuacha na mtoto wa hapa. Na sina kazi. Na sina mbele ya manyuma. Nyumba si yangu, nyumba ni ya kulipa. Na ananiwacha na mtoto akio mdogo. Kwa hivyo usaidi yake siona. Na hadi wakati si kusema ati ajui vile tunapitianga, anajua. Hata sasa anajua nyumba inafungwa. Unazungumza naye? Mimi tuongeangi ni ajua, hata akisikia kwa simu ni mimi anakata. Na amejuaje labda nyumba inafungwa? Anajua tu kijana huyu wa 11 years Sunday alienda kwake. Akamwambia dadi, Nasha mwenye nyumba akiwa mkali sana anataka kufunga. Yeye vile alimjibu, alimwambia yeye ana pesa. Alipea huyo mtoto 100. Akamwambia hii pesa ndio niko nazo. Huyu aliniambia mama, nilikuwa kwa dadi. Nikamwambia mwenye nyumba anafunga nyumba. Akaniambia ana pesa, alinipatia hii. Nikamuuliza, unajua kusoma? Hiyo ni pesa ngapi? Akaniambia mama, hii ni 100. Kwa hivyo usaidizi kwake sio. Na hivi sasa kule mahali ambapo anaishi peke yake ama ana familia nyingine? Ako na familia yake. Nyingine? Ako nao. Na pengine landlord umesema amekupa siku ngapi? Si siku. Aliniambia hataki kuniona jioni. Siliona kivuli, naona kivuli kwa mlango. Aliniambia hataki kutukuta huku. Sasa na sidu sina hata kwenda kwetu Murang'a huko. Sina. Na iwapo atarejea leo jioni, itakuwa vipi kwako? Utaenda wapi na watoto wako mama? Itakuwa siku mzima sana. Juu sasa sijui vile anapanga. Sinaona kivuli kwa mlango. Sijui vile atasema. Juu aliniambia asubuhi tu, alikuwa amesimama hapo. Kaniambia mama, mbona niweka kivuli? Nikamwambia baba, nimeona kivuli kwa mlango. Sitaki kukukuta kwa mlango. Sitaki kukukuta kwa nyumba. Na ndio niliweka hiyo kivuli. Nikamwambia ni sawa. Akatoka akaenda. Na watoto wako, kuna saa zingine watoto wako wanamsikia akikwambia hivyo? Na wanakuuliza vipi ya watoto wako? Waliniuliza mama, tutaenda wapi? Jibu lako lilikuwa gani? Nilimjibu tu nikamwambia Mungu atatenda. Kabisa. Mwenyezi Mungu aachi wake. Msema niekelee hii gunia hapa. Kweli sasa. Hapa ndio mahali ya kazi. Hapa ndio. Nasikia uzito. Hiyo kutembea haikuwa rahisi. Hiyo kutembea, hiyo ndio unifanyanga. Nasikianga hivyo. Kikaa miguu inakuuma. Tena jioni hivyo. Jioni ikifika 6 nitagonga mguu hivyo. Na sasa ukitoa hii ni pesa ngapi? Hii nikitoa kunalingana. Sasa unaona hii chakula vile iko, hii inaweza toa kufika jioni. Sina hiyo chakula, ina chakula sina siona. Hii ina chakula, hata ukiangalia ina mbegu. Sasa ni uchague mingi ni ile ina. Sasa unaweza kufika jioni uko na hii moja.
Sinaona hiyo vile kiko ukiwa na hii moja juu vile ile mamwagwa ina chakula. Sasa ukijaza hii ndio unalipwa pesa ngapi? Hii ni ya 50. Ukijaza yote? Oh. Na sasa kwa siku unaweza jaza kama ngapi? Sasa ikiwa hivi hivi na jaza, sasa ikiwa hivi na jaza moja. Ikiwa na chakula unaweza ili kunalingana na ile wakati sinaingia. Sasa kama ni hizi na hiyo masaa hata kujaza moja ni ngumu juu chakula ile iko ina minji, ina mbegu ile mingi kweli. Tangu janga la korona liingie nchini, hii ndio imekuwa kazi yake Jane sasa kwa zaidi ya miezi 5, na hapa ndipo anapotoa lishe yake na ya watoto wake wachanga kule nyumbani, na ananieleza kuwa ipo siku ambayo yeye huja hapa na anakosa chochote, na basi inamlazimu kurudi nyumbani mguu jinsi tulivyokuja naye. Na leo Jane ananieleza kuwa hajui atakapoweka kichwa chake, hana uhakika atakaporudi nyumbani kama yule mwenye nyumba atakuwa ameifunga. Nikiripotia Tuko News, jina langu ni Kevin Phillips, Momani.